Vile vile Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango ambaye yuko nje ya nchi kwa majukumu, achana na ule mtandao unaosema sema mambo ya ajabu ajabu, yuko nje kwa majukumu, anatakia kila laheri watu wote ambao mmeshiriki leo kwenye maadhimisho haya taifa. Anawaombea sana, anawatakia kila laheri, endeleeni na majukumu yenu, serikali iko nanyi. Lakini leo tumepata salamu kutoka ngambo ya bahari, kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na yeye anaungana na Mheshimiwa Rais kama rais kutoa salamu, na ameendelea kusisitiza kuwa serikali inatambua na inawajali na iko tayari kupokea maoni yenu na mapendekezo yote mtakayoamua kuyatoa kwa lengo la kuimarisha ustawi wa jamii ya watu wenye ulemavu. Pokeeni salamu zenu.